watu wengine unajua hawelewi sisi. Watu ya mlima Kenya. Sisi ni kitu kimo. Na sisi hatuna misingi ya kikaunti. Watu ya Nyandarua, sijui Murang'a, sijui Nyeri, sijui Kiambu. Hatutaki mtu kuleta hiyo maneno. Sisi nguvu yetu ni umoja we. Na sisi tuko hapo. Na sisi tukikaa namna hiyo mambo yetu iko sawa. Na sisi zote katika hii mlima tumeungana nyuma ya rais wetu President William Ruto. Na tunataka tukae hapo. Your Excellency, usisikize sana makelele ya mashindano ya wale ambao wanataka ubabi wa kisiasa. Kwa sababu katika siasa utapata watu wako na ambitions na mambo mengi. And I would not want you to repeat makosa ilifanywa na the former president. Alisikiza makelele ya watu mpaka akachukia wale watu wake. Akakosa nafasi hata ya kuwaita katika meza kuongea nao. Na kuomba ukue na roho kubwa ya kuomba you can accommodate everybody. Wale ambao unasikia kama wanaenda kombo kidogo, walete nyumbani kwa sababu ni wetu. Tukukire mudo togo ikiria guoko, because we would want this voting block to remain united. I am in your support that we have to remain united as a people, todo our strength is in our vote and in our unity. Sisi kama jamii ya wakisi, tunakuhakikishia kwamba sisi tuko nyuma ya serikali ya William Ruto pamoja na wewe. Sisi tumeunga hii serikali. Na mimi ninashangaa nyinyi watu wa mlima. Muko na shida gani? Muko na kiongozi shupavu ambaye sisi tunaangalia, tunasikia uchungu sana tungeweza kupata kiongozi kama huyu. Lakini sasa nyinyi muko na huyu kiongozi. Na mimi ninasikia vijana wenzangu ambao tuko nao katika bunge wanaanza kuongea ongea, wanaweza kushindana na huyu kiongozi? Wanaweza kushindana na yeye? Hawawezi. Sisi tutasimama nyuma hii serikali na Mheshimiwa Your Excellency tutasimama nyuma yako. Asanteni sana. Mungu awabariki.